Yes, leo ni Februari 1, 2026, mwendelezo wa mechi za CAF Champions League, ambapo leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Sports Club inamkaribisha Esperance de Tunis. Yes, mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana kwa upande wa Simba. Simba wanahitajika wapate matokeo katika mchezo huu ili waamshe ile confidence kuelekea mechi mbili zilizosalia ambazo ni za Petro di Luanda ugenini pamoja na Stade Malien katika uwanja huo wa Mkapa. Yes, Simba leo wataingiaje? Esperance de Tunis wataingiaje kwa siku ya leo? Mifumo, vikosi vitakavyoanza na plani ambazo Steven Becker na kocha wa Esperance de Tunis watazitumia katika mchezo huu wa leo. Mchezo ni muhimu kwa Simba, lakini pia wakati huo mchezo ni muhimu pia kwa Esperance de Tunis, ambapo na wenyewe watapambana angalau kupata pointi moja ili wawe na jumla ya alama 6. Draw ya jana ya Petro di Luanda pamoja waliocheza na Stade Malien katika uwanja huo wa huko katika nchi ya huko Angola, kwa maana ya Petro di Luanda walikuwa nyumbani kumkaribisha Stade Malien. Sare hiyo iliyopatikana huko kidogo imewanufaisha Simba kwa asilimia kubwa. Ya Simba leo wanahitaji kupata matokeo ili basi awe na pointi 3 na atengeneze confidence ya kwenda kupambana katika uwanja huo wa huko Angola dhidi ya Petro di Luanda. Huku yeye Esperance de Tunis anatarajiwa baada ya mechi hii anatarajiwa kuelekea huko Mali kuumana dhidi ya Stade Malien, mechi moja kati ya mechi ambayo ni ngumu kwa upande wa Esperance de Tunis. Simba leo wameingiaje kikosi na mifumo? Yes, nikianza na mfumo, Simba wameingia na wataingia na mfumo wa watatu kwa maana ya back 3. Katikati utakuwa na watu 6 na mshambuliaji mmoja. Esperance de Tunis wenyewe wataingia na mfumo wa 4-1-1. Hii ni mfumo automatic wa kuzuia kwa maana ya kucheza mid block au low block. Ikumbuke Simba kwa nyumbani na Esperance de Tunis wako ugenini. Kwa hiyo Esperance ikiwa ugenini lazima ianzie chini na automatic Esperance de Tunis wataanzia chini, kukabia chini na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Yes, kutumia mawingo wao hatari kwa maana ya Nsasi pamoja na Jack Jiara. Na ikumbuka kwamba Jack Jiara kana mechi hiyo iliyoisha ya Simba dhidi ya Esperance de Tunis aligharimu Simba kwa kupitia kwa upande wa Shomari Kapombe. Yes, pamoja na mshambuliaji mwenye nguvu, power, speed, na mzungumzia Florian Daho. Yes, Simba wenyewe wameingia na mfumo wa 3-6-1 kwa maana ya kwamba pindi ambapo Simba watakuwa hawana mpira, kwa maana watakuwa Esperance watakuwa wanashambulia, Simba watarudi na kucheza mfumo wa 5 nyuma, kwa maana kuwa na backline 5, kuwa na viungo wawili pamoja na kutengeneza mfumo wa 5-4-1 pindi ambapo Simba watakuwa hawana mpira. Mtu kama Eliba Sigwe ni mzuri kwenye kurudi nyuma, japokuwa Chama sio mzuri sana kwenye kurudi nyuma, lakini hata itabidi naye harudi chini kidogo ili waanzie kukabia chini na kuanzisha mashambulizi kwa kushtukiza. Pindi ambapo Simba watakuwa wanayo mpira watacheza mfumo wa 3-6-1 kwa maana kwamba Selemani Mwalimu tutacheza katika eneo hili, huko Libasegwe pamoja na Shomari Kapombe utakuwa na sogea juu pamoja na Clatous Chota Chama na Nixon Kibabage katika eneo hili hapa, huku Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante wenyewe watakuwa wanabadilishana position, huko beki hizi zikiwa zimepanda kuziba hizi space ambazo zilikuwa zimeachwa na Shomari Kapombe pamoja na Nixon Kibabage, ambapo Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante watakuwa wanabadilishana ili eneo, kwa maana ya kupishana mmoja lazima abaki ili kutengeneza ile rest defense pindi ambapo washambuliaji wa pembeni au wachezaji wa Esperance de Tunis pindi watakapopata mpira, basi ili iwe rahisi kuwazuia kwa maana ya Yansasi pamoja na
Jack Jiara, na ikumbuke Jack Jiara pamoja na Ian Sese ni wazuri kwenye speed na ni wajanja, sababu sio washambuliaji wa kumaliza uwanja bali ni inverted winger, wanaingia katikati ili kutengeneza nafasi nyingi, ambapo Yusuf Dayo namzungumzia Florian Daho katika eneo hili. Tikane ni mzuri kwa kupiga mipira, kwa maana ya kusambaza mipira ya juu au mipira ambayo inaweza kwa namna moja ama nyingine ikagharimu Simba Sports pindi ambapo watakuwa wameshambulia kwa kujisahau na kutengeneza space ambazo mabeki kama Ibrahim Keita ni mzuri kwa kupandisha mashambulizi, pamoja na Laif ambaye naye ni mzuri kwa kupandisha mashambulizi. Kwa hiyo Simba katika mchezo huu wanapaswa na watapaswa kushambulia na zaidi ya watu 5, kwa maana ya Selemani Mwalimu katika eneo hili anatarajiwa moja kati ya washambuliaji wazuri. Nixon Kibabage naye atakuwa anafanya kazi ya overlap, kwa maana ya kutengeneza aidha kumwaga cross au kutengeneza passes ambazo hapa utawakuta watu kama Clatous Chota Chama, Libase Gwe ambaye atakuwa ameingia ndani, na Shomari Kapombe ambaye yeye atakuwa anacheza katika eneo hili hapa, huku Alassane Kante akiendelea kutengeneza ile link up ya team, kwa maana ya kusambaza mipira kwa Chama, kwa kina Shomari Kapombe, Nixon Kibabage, au kupiga mipira mirefu kwa Suleiman Mwalimu. Yes. Na pindi ambapo Simba watakuwa hawana mpira au wamepoteza mpira, watapaswa warudi kwa kasi, kwa maana ya kurudi kutengeneza shape ya backline ya watu 5 katika eneo hili hapa, kwa maana ya kuwa na mabeki 3 katikati na Shomari Kapombe pamoja na Nixon Kibabage watarudi kutengeneza shape nzuri ili wasipoteze au wasiadhibiwe kwa mpira wa counter attack. Hivyo ndivyo Simba atakavyoingia, na kutokana na vikosi ambavyo vitaanza katika mchezo huu, basi ataanza golini kama kawaida Kasila lazima aanze katika eneo hilo kutokana na ubora wake, japokuwa ni mgeni, lakini kuna kiwango fulani ambacho amekionyesha katika mchezo miwili aliyocheza. Yes, beki kwa maana ya back 3 ya siku ya leo kwa upande wa Simba atacheza Nangu, Richard Rock pamoja na mtaalam kwa maana ya Olivier Traore katika eneo hili hapo, lakini double pivot ya siri sana atacheza Kante pamoja na Kagoma. Nikumbuke ni wazuri wote. Kagoma ni mzuri kwenye defensively zaidi, lakini Alassane Kante ni mzuri kwenye kusambaza mipira na kupandisha timu au kutengeneza link up ya timu ya kutoka kwenye viungo kwenda kwa washambuliaji, huku Libase Gwe na Clatous Chota Chama wakicheza katika eneo hili kwa maana ya kucheza kama half space maeneo haya, ambapo itasababisha beki za ya experience kwa maana ya Bin Hamdi pamoja na Live kutengeneza sintofahamu hapa pindi ambapo Libase Gwe atakuwa anachana mistari hapa akiwa na Shomari Kapombe akiwa katika eneo hili nyuma yake akimpa support pindi ambapo atahitaji mtu wa kumsupport. Pia kimzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Nixon Kibabage, na wenyewe itakuwa vivyo hivyo kwa upande wa kushoto. Lakini kazi ya Alassane Kante pamoja na Kagoma, mmoja ni kuwa destroyer, mwingine kufanya ile link up ya timu pindi ambapo timu inayo mpira. Hivyo ndivyo watakavyoingia Simba na kutengeneza space. Endapo Simba wakitengeneza space na kuzitumia, basi uwezekano mkubwa wa kupata matukio leo, tena ushindi zaidi ya magoli 2 upo kwa upande wa Simba, kwa sababu Esperance de Tunis wataanzia chini na watafanya mashambulizi ya kushika kwa maana ya counter press. Kama ukiweza kuwadhibiti mtu kama Jack Jiara
kiweza kumdhibiti mtu kama Ibrahim Keita kwa sababu ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi, kijadi kumzuia mtu kama Yan Sase na Tika ambaye ni mzuri zaidi kwenye mipira mirefu au pasi za kuvunja mistari. Huyu Florian Dias sio mshambuliaji mzuri sana kwenye engo ya finish, kwa maana ana target nzuri, lakini ni striker mwenye nguvu na mwenye kasi pindi ambapo ataweza kupambana na mabeki wakati wa Simba, kwa maana Rushan De Reuck, Wilson Nangu au Olivier Traore katika eneo hilo, huku Onuche ni mzuri kwenye kudestroy kwa maana ya kuharibu mipango, pamoja na Konate ni mzuri zaidi kwenye kupokonya mipira pindi ambapo timu haina mpira. Ni mzuri kwenye kunusa hatari pamoja na kupokonya, kuanzisha mashambulizi akiwa na Tika. Yani sasa ni mzuri kwenye kukimbia na kutumia aidha mipira ile kufukumana na dead balls, pamoja na Jack Jiara ambaye ni mzuri kwa kutembea pembeni sana, kukusanya na ku cut in, kutumia mipira ya mirefu au kupiga shuti nje ya boxi la mpinzani. Hivyo ndivyo Simba atakavyoingia pamoja na Esperance de Tunis. Mechi ni muhimu sana kwa Simba, pia ni muhimu sana kwa Esperance de Tunis. Tuiombee Simba ikishinda mchezo wa leo, basi ile confidence imerudi na uwezekano wa kufuzu unakuwa kutokana na mechi mbili ambazo zimebakia. Moja ni nyumbani dhidi ya Stade Malien na nyingine ni ugenini dhidi ya Petro de Luanda, ambayo Petro de Luanda mechi ya jana ameweza kutoa sare dhidi katika uwanja wake nyumbani dhidi ya Stade Malien. Kama hujasubscribe, basi nikukumbusha subscribe, like, comment na share ili uzidi kupata updates na uchambuzi wa kina kupitia hapa kwenye jukwaa hili Mo Sports Media.